Habari za saizi mtazamaji, leo mada ni mazoezi ya uso. Mazoezi muhimu sana kwa ajili wanadamu. Unapomwona mwenzako, kitu cha kwanza unachoangalia ni uso. Na tunapofanya mazoezi huwa tunafanya tu mazoezi ya mikono, miguu, tumbo, misuli nyingine, lakini uso haufanyi mazoezi. Katika yoga ziko za aina nyingi, lakini nazungumzia hatha yoga ambayo naifahamu. Wanaangalia yoga ya uso, kuna unaweza kutizama mwenyewe kwenye Google kama utafanya utafiti zaidi. Nafikiri kuna wameandika tu, wamefanya sana watu wengi kwa Kiingereza na ni au lugha nyingine mazoezi haya. Lakini kwa kipenge changu nafahamu umuhimu wa mazoezi haya ni kuunganisha na mada yetu ya uvutaji pumzi ambayo tumekuwa tunaitizama. Leo sababu tatu ambazo zinafanya tufanye mazoezi ya uso. Kwanza kabisa, ngozi. Ngozi huwa inapumzika wakati wa kulala tu, hasa ya uso. Make ukisema mtu unavyoamka ndio unakuta kama umevimba hivi. Na ngozi hubadilika, ngozi zetu hubadilika kila baada ya siku 90 tunapata ngozi mpya. Lakini hatujui, lakini inamomonyoka, inaondoka, inakuja nyingine. Sasa unavyofanya ukarabati wake kwa kufanya mazoezi, inahudumia sana ngozi. Pia ulaji chakula unasaidia. Kama unakunywa maji kwa wingi inasaidia ngozi. Hasa wanawake wanapenda sana kujiangalia ngozi. Ni muhimu sana kwa mwanamke. Kwa mwanaume pia, lakini kwa wanawake zaidi. Sasa kunywa maji kunasaidia. Na kunywa maji na chakula. Unapokunywa maji na chakula, faida ya maji haipatikani vizuri sawa. Unajaza tu tumbo. Kwa unakunywa maji saa chache au dakika chache baada ya chakula, sio wakati wa chakula. Pia matunda ni muhimu sana, hasa ya matunda ya alkaline kama papai, maboga yale, matikiti maji, sio maboga, maboga. Matikiti maji, na ndizi, mapapai, maparachichi na matunda mengine yote yenye maji mengi yanasaidia sana. Madafu yanasaidia sana ngozi. Kwa hiyo kuna madini ndani. Pia kupumzika ni muhimu sana. Kupumzika kwa kulala, watu wengi tunalala, natakiwa mtu mzima ulale saa 7-8, mtoto mdogo saa 10 kuendelea chini ya miaka 16. Uvutaji sigara unaharibu ngozi pia. Sasa haya ni mambo ambayo tunaangalia na nani ngozi, lakini kwa haya mazoezi faida yake kwanza ni hiyo ngozi. Ya pili ni sauti yako, mwangu wa sauti yako unafarijika sana. Shauri sauti inapata mwangu wake sehemu hii hapa katika pua hapa. Kwa hiyo unapofanya mazoezi yanasaidia sana kama wewe ni mzungumzaji au mtangazaji au mwimbaji, unatumia sana sauti, mwalimu, inasaidia upayuki na huji kwenye koo. Waimbaji wengi wetu tunaimba kwenye koo. Shauri hatujui atufanye haya mazoezi ya sauti. Alafu la mwisho ni swala lazima la mishipa yako ya fahamu inakuwa inafarijika. Nitaanzia na hilo swala. Kwanza masikio. Mazingira yetu ya mijini siku hizi ni ya kelele sana. Watu tunaishi miji mikubwa, popote pale kunakuwa na kelele za ving'ora vya polisi, ving'ora vya zima moto, kelele za muziki, magari. Masikio yanapata sana dhoruba, yanaumia. Sasa unapofanya mazoezi haya yanasaidia kiasi fulani kupunguza ile adha ya kelele za kisasa, za maisha ya kisasa. Kwa hiyo sikio, kabla hujafanya mazoezi yote haya ambayo tutafanya uso mzima, hakikisha kwamba unapasha moto hiyo sehemu. Kama unavyofanya kama unapokuwa gym, unapanda ile basikeli iliyosimama, au wale unaokimbia kidogo kabla ya kujinyosha, au unaruka kamba. Kama kuruka kamba kunasaidia sana kupasha moto kabla ya kujinyosha. Sasa mtu kama wewe ni mtu wa mazoezi, unafanya vile vile kama vile unapasha moto kwanza uso. Kama hujazoea, una peleka tu ngozi ya uso katika sehemu mbalimbali, yani ambazo sio kawaida. Na kawaida unaona nafanyia mazoezi ya bafuni, shauri kuna kioo. Afu pili, mimi napenda sahili nafanya wakati nikishaoga au wakati napiga mswaki. Kani kina mwe unataka kufanyia chumbani kwako, chumba cha kulala sawa, unataka kufanyia barazani sawa. Lakini sasa ubaya ukifanya sehemu ambayo watu wanapita, fikiria ishakuwa chizi. Kwa hiyo fanya sehemu ya faraha. Bichi pia unaweza kufanya mazoezi ya mradi kuwe na kioo, unajiona unavyofanya. Unaona kitu gani unafanya. Ushazoea una haja kioo, lakini kioo kinasaidia. Unapeleka ngozi katika afu pia pili, unaanza kuchua kama unafanya kusinga, unabonyeza, unafinya, unavuta vuta, finyua.
peleka peleka katika sehemu. Kama una mafuta unaweza kupaka pia ili ile ngozi ipate joto kabla hujashtua. Kiingereza wanaita warm up, yani unapasha moto ile sehemu. Sasa unaanzia masikio, unayafinya kama ilivyokuwa wadogo tunafinya masikio. Same line unaivuta vuta, vuta vuta. Ingiza kidole, unavuta pumzi. Tatu unatoa. Anzia na sekunde tatu, kisha zoea sekunde tano, kumi, dakika nzima kama mimi ninavyofanyaga. Unafinya finya tena. Ingiza kidole, unatoa na pumzi. Utasikia kama mshtuko fulani. Fanya mara moja tu. Utaona kuna nta ile ya nani ya sikio, ndio maana nafanya bafuni maki. Kuna unapofanya mambo hayo unatoka makamasi na vitu kama vile. Fanya sikio jingine pia, unafinya finya, unaingiza kidole na pumzi unatumia. Kawaida kutumia pumzi ni muhimu katika yoga, ndio msingi wake ya yoga. Na yoga ziko za aina nyingi pia. Kuna yoga ya Kichina inaitwa Tai Chi, kuna katika karate pia kuna San Chin. Katika michezo mingi sana natumia mabondia pia utumia pumzi. Sasa ukimaliza masikio unakuja kwenye macho, unafungua sana, unapepesa, unapepesa na pumzi inatoka. Kafu unalainisha. Ukishafanya mara moja mbili unapumzika pia ile muda ambao umefanya. Lazima kupumzika katikati. Unafanya fungua sana, unafunga sana. Zoezi la macho na pua tulifanyia mada, kuna inatakiwa kipindi chake, lakini kwa leo ni hayo mawili yanatosha. Nafungua sana, kufunga sana, afu unapumzika kidogo. Unafanya kwenye pua, unaibonyeza bonyeza pia. Pua ni muhimu sana katika kuongea, katika sauti, unafikicha fikicha kidogo, afu kama kuchakuru hivyo. Unapumzika. Kuvuta na kutoa katika pua ni muhimu, yake pua ina vitu vya kutoa uchafu. Unakuja kwenye mdomo, kufungua na kufungua. Wanatamthilia na waimbaji tumeweza kufanya mazoezi haya. Afu unafungua pia. Funga na kufungua. Pole pole na haraka. Unafanya mara moja haraka, mara moja pole pole. Hiyo ni pole pole, hii ni haraka. Afu ulimi sasa. Ulimi ni muhimu sana. Tuweze kuzungumzia sana, kuna watoto wanatazama, lakini umuhimu wa mazoezi ya ulimi ni mengi, katika kula, katika kutafuna, katika kuimba. Maki muimbaji ulimi unatakiwa ukae ha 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 hapa. Na ulimi ulimi. Kama watoto wadogo wanafanya hani mazoezi ya kuimba na kusema. Unaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Afu kidevu. Yeye ni katika fahamu. Ushamaliza sasa uso na utenganisha. Tuanzie na kidevu. Mkono unasukuma kidevu juu. Kidevu kinasukuma mkono chini, vinapingana. Hii misuli yote ya taya inasaidiwa. Unakuja kwenye mdomo hivyo hivyo, unatenganisha mashavu. Ukishamaliza unakuja kwenye paji la uso. Unakunja uso, unafanya usivyo. Yaani uwe kama mbaya hivi, ukichukiza nuru vizuri. Inakuchekesha na kufurahisha. Haya mazoezi ni muhimu. Dunia iliyoendelea siku hizi, wa wazungu, wa watu watu maarufu wanafanya sana operation mbalimbali kujaribu kurekebisha nyuso zao kutokana na umri, kutokana na uchovu, kutokana na ghasia za maisha harakati. Sasa hizo sindano zinazopigwa zinaitwa Botox. Zinafanya mtu unamkuta akitabasamu, hatabasamu kiasilia na kwa hivi. Balala hivi. Naona, shauri hizi msuri zimesharibika. Sasa mazoezi yanasaidia sana vitu kama hivyo. Inasaidia haiba yako, inasaidia mwangu wa sauti yako,
na yanakufanya pia ujue, ujijue wewe ulivyo. Makema nyingi watu wengi hatujui uso wenyewe, sio sasa zikoje. Kwa unajaribu kuweka weka vitu kuzibaziba mambo, hasa kina dada mnafahamu ya mambo unazibaziba unaweka vitu. Basi inatosha kwa leo na mazoezi. Oye. Oh yeah.